Bari mama. Ni aje? Poa. Kofiti. You're looking good. Karibu sana. Ako wapi jaile? Jaile. Papa nyuma amebeba. Mwaka timu yonde. Upo? Museo. Ona nguo kuna moja swafi sana. Si sana. Hii ni kama pesa ngapi? Asta sema bei. Tunaingilia kuchini. Ambia watu kitu leo tuna expect nini? Sisi tunasherehekea vikombe. Hiyo tu peke yake. Na homecoming. Okay. Hakuna kitu ingine mnaweza kuwa mnataka ku announce leo? Hakuna, sidani. Sawa sawa. Mimi ni kama niko sawa juu umekataa kutuambia nguo ni ya pesa ngapi. Sitasema. Na huyo mnafanana ni sistako? Yubi, sistangu. Mwenye mevaro. Oh, mwenye wa katikati? Huyo ni pasidonati. Oh. Mwenye wa besti.